Watu wengi wana changamoto ya kutokuwa na strong stomach acid tumboni, na hiyo inapelekea watu kuwa na magonjwa ya hapa na pale ya tumbo, kama ni vidonda vya tumbo, kama ni acid reflux, lakini kama ni H pylori, kusikia tumbo linawaka moto. Hiyo yote ni matokeo ya kuwa na low stomach acid. Video au kipindi kilichopita nimeongea dalili ni zipi ambayo nakushauri kila mtu ambaye ana changamoto ya tumbo anaweza kaangalia video hiyo akajifunza, akaangalia kwamba yeye ana fall wapi, anajikuta yuko katika sehemu gani, na akisha lijua hilo atajua kwamba ana low stomach acid. Leo ninakuletea ni namna gani ya kuongeza au kuwezesha tumbo lako kuzalisha strong acid kwa ajili ya kusaidia katika digestion. Ninayekuletea haya ni Dr. wako Praxeda Kokuilo Makanshu, ambaye nimekuwa kwenye hii tasnia sio chini ya miaka 5, lakini pia nimekuwa nikiwasaidia Watanzania wasiopungua 1000 hadi sasa, kulingana na matatizo ya kila siku yatokanayo na lifestyle zetu, lakini pia na changamoto kuu ya tumbo ambayo sasa hivi imekuwa ni tatizo. Lakini kadri ambavyo tunaendelea kupata wagonjwa ndivyo ambavyo tunazidi kuchimbua kujua ni kwa nini tatizo hili limekuwa kubwa. Kumbe watu wengi tuna tatizo la kuwa na asidi ndogo kwenye tumbo. Sasa leo hii naomba twende pamoja tuweze kujua vitu 7 vya kuweza kujua ni nini ufanye ili uweze kuwezesha tumbo lako kuwa na strong acid. Sio vitu vigumu, sio vitu vipya, ni vitu ukiviona au ukivisikia utaona ni vitu vya kawaida sana, lakini ni muhimu sana kuwezesha tumbo lako kuzalisha strong acid na kukusaidia katika digestion, na mwisho wa siku ukaondokana na magonjwa ambayo yanakutesa, yanakunyima furaha, na mwisho wa siku yanakufanya ukate tamaa. Kitu cha kwanza, ili uweze kuzalisha strong acid kwenye tumbo lako, tafuna chakula taratibu. Hii naomba iwe ni fundisho kuanzia kwa watu wazima, lakini kwa watoto wetu, kwa sababu matatizo ya tumbo sasa hivi yamekuwa ni common, na ni kumbe tu ni simple tunakula haraka haraka. Wakati ukiwa unakula, taarifa, mwili unatuma taarifa kwamba sasa hivi ni muda wa kula, kwa hiyo tumbo linajiandaa kuzalisha hiyo strong acid kwa ajili ya kusaidia kile chakula kikiwa kimeshaingia tumboni kiweze kumeng'enywa. Kinameng'enywa na nini? Kinameng'enywa na hiyo strong acid. Sasa kwa sababu tumezoea kula haraka haraka, mwili unazalisha taratibu, wewe unakula haraka haraka. Kwa hiyo unajikuta mwili unazalisha acid kidogo, ambayo kidogo kwa chakula kidogo unavyofikiria, unavyotarajia, kumbe wewe umepeleka mzigo mkubwa kwa muda mfupi, na kule imezalishwa acid fupi kidogo kwa chakula kingi. Matokeo yake kingine kitaweza kumeng'enywa, kilichokuwa kikubwa kitabaki kikiwa stagnant kwenye tumbo, na matokeo yake matatizo ya kupata constipation yataanzia hapo, kwa sababu chakula kisipomeng'enywa kitakachofuata ni wewe mwenyewe kuanza kupata bloating, ni wewe mwenyewe kuanza kupata heartburn, ni wewe mwenyewe vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vema sana wakati wa kula tutafune chakula taratibu, na labda ni kwa kuongeza, fanya tu majaribio. Ukitafuna chakula kwa muda mrefu, kwanza utakula chakula kidogo, utajisikia umeshiba na utajisikia uko satisfied, tofauti na ukila chakula haraka haraka. Una uwezo hata kama ni mkate, mtu anayekula haraka haraka ana uwezo wa kumaliza mkate mzima, na mtu anayekula taratibu stress mbili tu anajikuta yuko sawa. Nini ufanye cha pili? Wakati wa kula au kabla ya kula, kunywa maji. Kwa wale hasa ambao tayari wana tatizo la upungufu wa kuwa na strong acid tumboni, kwa wale ambao tayari wana matokeo ya kutokuwa na strong acid tumboni, labda wana acid reflux, labda sio wana madonda ya tumbo, labda sio wana shida ya H pylori, jenga utaratibu wa kuwa unapata glasi ya maji ya uvuguvugu yenye limao. Kwa wale wenye vidonda vya tumbo, ninawaelewa kwamba wanajua kwamba limao inawaleteaga hali fulani ya vidonda vya tumbo kuchachamaa. Kumbe basi kama wewe tayari una vidonda vya tumbo, unaweza kuwa tibia hilo vidonda vya tumbo, alafu baada ya hapo uanze, maana ili kuzuia ndio hii sasa tunasema hii, maana vidonda vya tumbo vinatokana na nini? Lazima kuna kitu kilikuwa hakiko sawa, ndio matokeo yake kupata mchubuko kwenye utumbo. Lakini ukiwa wewe una acid reflux, ikiwa wewe una H pylori, ikiwa wewe hutaki kupata magonjwa hayo, kabla ya kula nusu saa kunywa maji ya uvuguvugu glasi moja yenye limao. Hiyo itakuwa, kwa sababu limao ukionja, ukiila unaona kama vile ni acidic ile test yake, lakini end product baada ya kuwa processed ndani ya mwili
huwa inakuwa ni alkaline na neutralize. Kwa hiyo mwisho wa siku inatengeneza mazingira mazuri ya chakula utakachokula kwa utaratibu kuwa digested, na mwisho wa siku kuondokana na masuala ya kuwa bloated na kama ilivyokuwa constipated, mara hivyo kusikia sijui viungulia, yote hiyo hautaipata. Lakini kitu gani kingine ufanye ili uweze kuincrease stomach acid? Kitu cha tatu, tumia chumvi asilia. Ndugu zangu, kuna haja kubwa sana ya kutumia chumvi za asili. Kuna sea salt, kuna chumvi ya miamba ambayo kuna hiyo Himalayan salt. Kwa watu wa Dar es Salaam tuna sea salt. Kwa watu wa kanda ya kati nadhani Singida kuna chumvi inaitwa chumvi ya Singida. Kuna watu kanda ya ile sijui inaitwa kanda ya Ziwa Kigoma kuna chumvi kule Uvinza. Kwa hiyo kuna kila kanda kuna chumvi, lakini ili mradi ni chumvi ya asili. Unachotakiwa kufanya, jipe tu wewe umejipangie, sio dose. Maana mtu atakwambia nitumie mara ngapi, nileje, kiwango gani? Ni sawa, tukua pinch, kipande kidogo, weka chini ya ulimi hapa, alafu yenyewe ita dissolve kidogo kabla ya kuwa umekula. Asubuhi ukiamka, mchana, jioni, pale unapopata nafasi na ukajua kabisa kwamba hii, kwani mbona watu ambao wana matatizo ya matumbo, ya tumbo zao, wengine wana matatizo ya pressure, mbona muda wote wakiamka wanakumbuka wanywe dawa, mchana wanywe dawa? Kwa hiyo kumbe hata wewe ukijipangia tu kwamba okay, hii ni moja ya kurestore tumbo langu, mechanism ya tumbo langu, kuwezesha tumbo langu liweze kuzalisha hiyo strong acid ili mwisho wa siku niondokane na haya magonjwa yanayonisumbua. Ninaamini mwanzoni inaweza kukupa shida kwa sababu sio mazoea yako, lakini ukichukulia kwa umuhimu utaweza kufanya, na mwisho wa siku utakuwa free kutokana na haya magonjwa ambayo yanatutesa na yametunyima muda mwingi wa kufanya mambo mengine. Lakini kitu kingine cha 4 ambacho unatakiwa kukifanya, pendelea kula vitu vichungu. Jamani, ukiona kitu kichungu kwenye ulimi, kwanza kwenye damu ni kitamu. Hiyo ni moja. Lakini pia mchunga, vyakula ambavyo kwa mfano kama mchunga, watu wa Kagera wana ile dawa wanaita umbilizi. Lakini pia tuna hii mboga ya mnavu, lakini pia tuna hii aloe vera. Sio kwamba unaenda kuchukua kipande kizima cha aloe vera unakula, no. Kiasi fulani kitafune, kitakusaidia sana kuzalisha stomach strong acid. Kwa maana mwili una namna, na ndio maana hizo ladha zote 4 nadhani zipo kwa ajili ya umuhimu. Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Alivyoweka kitu kitamu, alivyoweka kitu kichungu, alivyoweka kwenye ukakasi, alivyoweka kwenye uplaini kama maji. Sote hizo ladha zina umuhimu ndani ya miili yetu. Issue ni ladha hizi ni za asili au sio asili, hapo ndipo tatizo lilipo. Lakini kiuhalisia hizo ladha zote zina umuhimu kwenye mwili yetu na kwenye afya zetu. Lakini pia katika uandaaji wa vyakula vyetu, ili uweze kuongeza hiyo asidi kali kwenye tumbo lako kwa ajili ya kukusaidia kwenye mmeng'enyo, pendelea kuweka spices angalau kama tangawizi. Tangawizi inasaidia sana kwenye mmeng'enyo. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu tumeshasema kwamba unakula kiwango, kwanza unakula taratibu, unakula chakula sahihi, unakula kwa kiwango fulani. Kwa hiyo kadri unavyokula hivyo vitu vyote, huku ndani kuna mawasiliano ambayo hiyo signals zikitoka, manake ukila lazima wakati unaendelea kutafuna kule tumbo linaendelea kujiandaa kwamba okay, kuna chakula kinakuja, natakiwa niazalishe hii chemical kwa ajili ya kuja kufanya hiyo digestion, ili baada ya digestion kuwa imeshafanyika. Manake kwa mfano kila vyakula ambavyo ni alkaline, ambavyo ni vilaini kuchukulika, asidi ikizalishwa, manake madini yanafanya nini? Yaliyokuwa kwenye chakula kile yanajiachia. Yakijiachia, manake nutrient zile minerals au nutrients zinachukuliwa na mwili. Na zikishachukuliwa, manake madini hayo yanaingia kwenye viungo vingine, kwenye organs zingine, na mwisho wa siku unajikuta uko sawa. Lakini kila vyakula ambavyo ni complex to be digested, vyakula vya kisasa, vyakula ambavyo ni vya kukaanga, vyakula ambavyo ni vigumu kuchakatwa, inapelekea ugumu, kwa sababu kumbuka tumekula haraka, chakula ni kigumu, asidi imezalishwa kidogo, lazima utapata bloating, lazima utapata constipation. Mwisho wa siku magonjwa haya ambayo yanakutesa wakati wote yatakuja. Lakini sasa kitu cha 9 katika ni nini ufanye ili kuongeza strong acid kwenye tumbo lako, epuka vyakula vya kusindikwa, epuka vyakula vya kisasa, epuka vyakula ambavyo mwili hauvitambui, kwa sababu kwa kufanya hivyo
unachosha mwili. Kwa kufanya hivyo unafanya mwili ushindwe kujua ni nini unataka. Matokeo yake ndio ile nilikuwa naongelea kwenye video iliyopita kwamba unajikuta umekula muda mfupi alafu bado signal ya njaa inakuja tena. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umepeleka chakula, mwili umechambua, umekuta hamna, asidi imezalishwa kidogo, chakula kimerundikana pale, uchafu haukutoka, unaanza kupata shida. Kwa hiyo epuka ulaji wa vyakula vya kisasa, vyakula ambavyo ni man made. Vyakula vya asili vipo na sisi ni watu wa asili. Kwa hiyo kitendo cha mtu kusema nitakula nini wala sio kweli. Mimi ninachotaka kuwashauri ndugu zangu, kila mmoja awe huru kuona kwamba kumbe vyakula vipo. Ni vyakula gani? Hivyo vyakula mimi nimejitahidi sana kwenye mitandao yangu, kwenye Instagram zangu, kwenye page zangu kule, kutengeneza video fupi za kuonyesha ni vyakula gani, lakini tunapikaje, tunakulaje. Lakini bado kuna uwanja mkubwa wa kuwasiliana kwa ajili hakuna anayejua kila kitu na hakuna asiyejua kila kitu. Tukishirikishana kwa wema, kwa lengo zuri la wote kutaka kuwa na afya, ninakuhakikishia wote tutajikuta tuko na furaha. Lakini jambo la 7 katika nini ufanye ili kuzalisha strong acid, epuka kunywa maji wakati unakula. Kumbuka tunahitaji strong stomach acid ili uweze kuchakata kile chakula ambacho umekula. Unapokuwa unakula na huku unakunywa, maana yake una neutralize ile acid. Matokeo yake ndio ile valve inaenda kuwa weak, kwa sababu kila chakula na ile tumbo likianza kuzalisha ile strong acid, hii valve lazima iwe imekuwa tighten, imefunga, imekaza. Ukiona tu imelose, yani kwamba unasikia sasa vinarudi huku, yani sijui ni unabeua, sijui unasikia hiyo acid reflux, unasikia kiungulia, unajisikia mishipa inaanza kubana, unajisikia koo limekabwa, ni kwa sababu una asidi ambayo ni ndogo imeweza kupenya hapa. Yani kikubwa ni kwamba ni nini kinapelekea hapa pafunguke au palegee, alafu kitu ambacho kitakiwa kibaki tumboni kianze kurudi huku juu. Hiyo ndio kitu ambacho ninataka ndugu zangu kila mmoja aanze kukijua, kujiuliza na kukifanyia kazi. Ukishajikuta kwamba chakula nakula kidogo, kaa nusu saa. Kwa sababu maji yanatakiwa yana muhimu wake. Lakini kaa nusu saa baada ya kuwa umekula, alafu kunywa maji, alafu ruhusu maisha yaendelee. Subscribe, comment, lakini pia endelea kujifunza. Nipigie simu kwa sababu tumeamua kila mtu ana wito wake. Kila mtu ana calling yake. Mimi ninaiona calling yangu ni kuendelea kushirikisha ndugu zangu ni namna gani tutaondokana katika hali ya kuishi katika stress mode, because kuumwa ni stress mno kwenye maisha. Unatafuta pesa, unatafuta familia, lakini baada hauna furaha kwa sababu tunaumwa. Lakini ndugu, mimi nimeona ni vema tuendelee kujifunza kwa pamoja. Ingia kwenye mitandao yangu, lakini pia nipigie simu kama ambavyo nimesema, lakini pia comment, share, tuendelee kujifunza. Kila mmoja apate muda mdogo tu wa kuwa anajifunza kwamba kwani kule kwenye Instagram page yake kuna nini? Kwani kule kuna clip ndogo ndogo ambazo haziwezi kumchosha mtu, na mwisho wa siku wote tutakubaliana kwamba kumbe kuishi bila magonjwa inawezekana.